lost. Nimesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo. Na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ndio kusema ukweli. And you are the master of deceit and the master of political conmanship. We want to tell you today, we are focused on the job. The job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that have shown and we shall deliver. Tuendelea ama tusiendelee? Nimeomba tupigane na siasa.